Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdulatif Kadir Musa kutoka ZANZICT. Leo hii nitawaonesha namna gani unaweza ukaconvert any PDF document to Microsoft Word bila ya kutumia program yoyote. Na kushauri, ikiwa ni mara yako ya mwanzo kujiunga katika channel ya ZANZICT, tafadhali gonga like na bonyeza bell button kupata notification na kwa wa mwanzo kupata updates za namna gani unaweza ukajifunza vitu vingi zaidi. Asante. Bila kupoteza muda, naingia katika account ya naingia katika browser ya Google Chrome and then na type Google. Baada ya kutype Google, natakiwa nikiingia upande wangu wa kulia pembeni, kama huja login unaweza ukakuta alama hapa ya sign out. Ngoja ni sign in. Ngoja ni sign out ili nikuoneshe uhalisia wa kitakachokuja kutokezea. Okay. Ukiwa ndo kwanza unaingia kwa mara ya mwanzo, utakuta button ya blue iko upande wako, au kama ukikuta icon ambayo kama ya kwangu mimi umeiona, ambayo kwako wewe itakuja picha ambayo umeweka katika Gmail account, unatakiwa kwanza usign in. Kwa hiyo nita sign in. Mara nyingi utaambiwa utie username and password ya Gmail account yako. Okay. Baada ya hapo itakuwa tayari nisha sign in katika Gmail account yangu. Sasa cha kufanya, natakiwa niende katika hii menu and then nibonyeze drive. Baada ya kubonyeza drive, natakiwa nije katika sehemu ya new and then natakiwa nifungue sehemu ya file and upload. Baada ya hapo na kwenda kuitafuta document yangu, sababu nikibonyeza hiyo new and upload nitaletwa katika drive yangu ya computer. Kwa kama unatumia simu, utapeleka katika drive yako na unaweza ukachagua ilipo. Katika document zangu, document ambayo iko PDF ni hutuba. Kwa hiyo nitachagua hutuba iwe kama ni mfano. Nita double click and then huku utakuta inajiingiza hutuba kwa sababu tayari iliwahi kuwepo. Kwa hiyo inaniuliza ni keep as ni keep separate. Okay, sawa, zifanye ziwe tofauti. Kwa hiyo imewekwa hutuba 1.pdf kama unavyoiona hapo, tayari imeshaingia. Ndio hii. Kwa hiyo ikisha kuingia na click itakuja hapo. Kwa hiyo nitakuja juu and then nita open nita connect hapa na nita open kupitia Google Doc juu. Okay. Baada ya kufanya hivyo, automatic document yangu itakuwa tayari iko converted. Kwa hiyo hapa nachotakiwa kufanya ni ku-download ili nije niitumie katika matumizi ya offline. Kwa hiyo nitakuja upande huu, nitabonyeza neno file and then nitakuja download as a Microsoft Word. Na hizi kama unavyoiona, zingatia kuona file extension pembeni, na kwa sababu hii kila file extension moja ina maana. Kama Microsoft Word inatumika .docx. Kama umepoteza document yoyote ya Microsoft Word ambayo wewe huifahamu jina, unakwenda katika search button katika kompyuta yako, una search kupitia file extension. Ikiwa umepoteza nyimbo ya kusikia, utaweka .mp3, japokuwa ziko file extension nyingi za audio, lakini pia kama kuna za video ziko JPEG, kuna za mp4 most famous. Lakini kama umepoteza PDF utakuja .pdf, kama umepoteza text utabonyeza .txt, na kama umepoteza file ya HTML na nyingine. Kwa hiyo zingatia kuona hii file extension. Kwa hiyo hapa na download as a Microsoft Word ambayo file extension yake ndio hiyo. Kwa hiyo niki one click nitakuwa
tayari nimesha download hotuba yangu kwa kupitia Microsoft Word, na hapo naweza nikashare na mtu, naweza nikafanya editing nyingine, na pia naweza nikairejesha tena kwenye PDF through saving as a PDF, au ukatumia similar way ambayo mimi nimeitumia, lakini badala yake wewe baada ku open with doc uta open with PDF na then uta save as a PDF. Asante sana, tafadhali la kuomba usisahau kulike pamoja na kusubscribe page yetu ili kunipa motivation ya kufanya video nzuri zaidi. Asante sana, ni mimi Abdulatif Kadir.